Alo Mukolo. One mzee namba ngapo ipo? Asinjito ipo kimindongo kwa kapla ipo sinikuso samti. And in the village, our things, man. Our success and whatever, you know, no you call like one give you so much. Kuna ka something on the go up and date. So little was a gum glitchy. I didn't go up home. I didn't lose your man bottom me. Minigan was quandit. Mina drop up. I'm a golden and no mini and quandy. We bought to begin this apple bro. Mbuni ya keka poto. Mikuwanza manze Mukolo. Nilitoka. Andi ya siku toka nilisinda huko. Okay. Nilitoka saa kwa nduka. Nikapata manze. Nimewachwa everything. Kasopa. Kaupa. Kambend. Manze andi mtaniitu. Manicheita matres ya wangeni. Okay. Si your bolt. Ni my bolt. Saa ni ya keka poto. Kakundisi andi nipata. Yona njibi. Niyase kupiki liya paini. Nione next move. Nikol mzai. Zai is takol mzai ya tu usikisa nangi. Mukolo na nomina mzai ya tu ngetingi alone. Andi nikimwambia ntamulu ndichi ya siyesi ngeta alone. Si uniongelele Mukolo na mnoni mduwa yu mwingi senjo. Ziukae, aje ikae mbazi. Aje nikaipo pita mnandai. Kama mnandai ni stapi ni anza kusapilisho. Andi yo mnikiwana kwa majela ni sapi. Ni sapi aje ikae ipo. In back then the government house look at next year and in this year I'm doing it and get sabi and then get me now and the mini kipata success oh sold my gold sold yeah and probably the I am do and the mini was going to get me this year and the mini was going to get me and the mini doing that is all. Mtu angea di zone. Mini mtu naangaika na nikona my own bibo. Oja ikaye.